Inarudisha. Guys, wanarudisha mwele ndani ya shimo. Ofwich wanakijiji hapa wanakataa na hiyo maneno kabisa.
So guys, there is chaos here. Watu wana protest wakisema hawataki mwili wa Jeff uzikwe sasa hivi, na DCI wanasema they have a court order ya kuzikua ule, ya kuchimbua ule mwili na kuzika. So watu wanateta sana. Ukiangalia pale, there is a group of people wenye wanateta sana wakisema justice for Jeff, wengine wakisema, I love that, tukaribia tu kabisa pale tujue wanasema nini. Sasa unatuambia aje na anazikwa? Unatuambia aje na anazikwa?
musitete wakati kuna hata tunaweza kunua vile itaenda. Na wawezi fanya kinyume. Kenya mnyonge ana haki. Tufuate. Ah, Kenya mnyonge ana haki. Tukane bure. Kuja. So guys, nilikuwa najaribu kupata ile barua ambayo iko na ile inasema nini, jaribu tutazitumia kwa watu wakiongea. So guys, ninajaribu kusoma ile barua. Nikiendelea tu kusoma ile barua. Na kwa nini mtu atashikwa? Mbona hajashika hapa? Hapana. Tupale hiyo matata. Azikwe ni mwili. Tena kakukuliko warudishe hiyo pesa watatakia. Tupale hiyo hauna. Tusomewe. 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 Tusomewe.